kabla sijamaliza nikupe taarifa hii. Akili mnemba, yani AI, inazidi kubadilisha maisha binadamu, na bila shaka maamuzi ya kibiashara kampuni za kiteknolojia hasa zinazidi kuathiriwa na teknolojia hiyo ya AI, na ziko katika juhudi za kuikumbatia ili kuwashawishi wateja na kuimarisha mauzo. Miongoni mwa kampuni hizo ni Samsung Electronics, ambayo imejumuisha akili mnemba katika utendaji wa simu mpya Galaxy S24 kumfaa zaidi mteja. We're introducing a new era in the market where you have an assistant on your phone, you have assistant on your hand, and you can be able to do multiple things with this device. So what we are saying is this: we are the first in the market to incorporate AI with our phone. We are changing the way things work in the market.